kwa mlima ya kwamba huyu Raila amekuja ndio ameharibu uhusiano yake na Uhuru Kenyatta na ameharibu serikali na ni mtu mbaya. Na sisi tukakubali. Na kwa hivyo tukasema Rais Uhuru Kenyatta akatuambia tuchague Raila Odinga. Sisi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, tukamwamini William Ruto. Tukamwambia Uhuru Kenyatta, bana, wewe umekosea. Mambo ya Raila hatutaki. Huyu mtoto wa Sugoi ambaye ameokoka ni mtu ya kanisa, ndio tunaamini maneno yake, Raila ni mtu mbaya. Na kwa hivyo sisi hatutaki Raila, tunataka William Ruto. Sisi tukangangana, tukakataa Raila, tukapatia William Ruto 87% ya kura zetu. Raila akapata 13%. Tulipoingia kwa serikali, tukasema mimi na rais, hakuna siku tutakubali huyu Raila akuja katika serikali yetu kwa sababu ataharibu vile aliharibu serikali ya Uhuru Kenyatta. Siku wameanza maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa, mimi ndio nilisaidia rais, na unakumbuka, kupigana na hao watu ya UDM na watu ya maandamano. Na ndio nikasema hii maandamano tunaona kama ni njama, Raila anataka kuingia serikali kwa nguvu. Mimi tukikubaliana na rais, nikasema hii state house hatutakubali rais. Raila afanye nini? Aingie. Na mimi nikiwa mtu ya rais ya mkono, nitaweka mitego kila pahali kuhakikisha hafanye nini? Haingii. Na nikatoa hiyo hakikisho kwa watu ya Kenya. Nasikia? Na nimekuweko katika hii siasa kwa miaka mingi. Mimi kwa serikali ya Kenya, kwa serikali ya Mwai Kibaki, nimekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, nimekuwa kwa serikali ya William Ruto. Nikaanza kuona dalili ya kwamba rais na Raila wameanza kuongea. Rais William Ruto ni mkubwa yangu. Mimi siwezi bishana na yeye. Na siwezi pinga ile anataka kufanya. Nilipoanza kuona wameanza kuongea, nikarudi nyuma kidogo. Na kama ulidiscover, kuna mahali ilifika nikawacha kupiga Raila. Sijui kama ulinotice. Yeah. Nikawacha kutoa makobora ile nilikuwa natoa. Kwa sababu mimi ni mtu ya mkono ya Rais William Ruto. Mm-hmm. Wewe ukiona bosi yako yule mtu anapiga wameanza kuongea, utapigana na yeye kufanya nini? Baadhi yao alikuita akakuongelesha, akakwambia tunaanza kuongea na mzee. Bana haja niambia, mimi naona tu, naona tu, naona. Siku nimeona hao pale na Museveni na ng'ombe wa picha msituni huko, na mimi nilikuwa nimemsindikiza rais kwa yapo, na huko kuambia naenda Uganda. Lakini si mimi mtu mwerevu. Saida nilimuona pale na Raila na Museveni na yeye wakiongea, nikaenda pale state house ile mitego yote nikatoa, kwa sababu kama kuna haja hiyo nyumba hapana yangu. Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi ya kujituma. Unasikia? Nilipoona wanaongea na ninaona wanaelewana, mimi nikasema mimi ni mtu mwerefu. Kikwetu kuna msemo wanasemanga, kuna mambo mengine hutakiwi kuambiwa. Unajijazia. Unajijazia tu. Ati lazima unajijazia. Nikajijazia kwa sababu mimi si mtu mjinga vile watu wanafikiria. Na vile nilijijasia imekuja kuwa na matatizo. So nikajua hapa bosi yangu na yule wameelewa, wamekubaliana. Mimi nikasema mimi sikuwa na shida. Mimi nilikuwa na kinga bosi yangu. Kama yeye mwenyewe amekubali hii mzee hapana mbaya, niko sawa. Kutoka hapo najua nilifanya nini. Nilirudi nikaketi chini nikajiuliza. Sisi watu ya mlima wakiongozwa na mimi tulipiga Rais Uhuru Kenyatta. Kwa sababu ya kuleta Raila. Nasema Raila ni mbaya, wacha tuende kwa William Ruto. William Ruto huyu president ambaye tulisema ndio mzuri atazaki Raila, amechukua Raila. Amechukua Raila, sasa wameelewana naye. Sisi tuliuliza nini mtoto wetu Uhuru Kenyatta? Mimi nikaenda nikaomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta kwa sababu nikasema tulikukosea mtoto wetu. Tulikupiga bure kwa sababu wewe ulikuwa unasema Raila ni mtu mzuri. Yule tulikuwa tunasema ni mzuri, si Raila mzuri. Amesema hata Raila ni mzuri. Sasa marais wawili
Mm-hmm. Wamesema huyu ni mtu mzuri. Uh-huh. So sisi nikaambia watu wangu sitaki kusikia mtu anaingilia Uhuru Kenyatta tena. Mm-hmm. Tukaomba msamaha, tukasema tulikosea Uhuru kwa sababu alikuwa ametuambia Raila ni mtu mzuri, William Ruto ametuambia ni mtu mzuri, sisi sote tukakubaliana Raila ni mtu mzuri. Hivi sasa Uhuru Kenyatta former president alisema, rais aliponiita akasema nimeona huyu Raila na watu yake tuwalete kwa serikali. Mhm. Ndio tulete kila mtu pamoja. Mimi nikakubali. Kwa sababu sasa Uhuru Kenyatta alisema ni mtu mzuri. William Ruto amesema ni mtu mzuri. Amesema tumulete ndani. Sasa mimi ningepinga ya nini? Hata kama ningepinga na rais aamue atamulete, mimi sina uwezo wa kumkataza. Basi uhusiano wako na former president Uhuru Kenyatta sasa hivi iko mzuri? Iko mzuri, iko uhusiano mzuri. Anasemaje sasa hivi kuhusu mambo ya kisiasa? Ah, unajua sasa hiyo ni maneno yetu ya nyumbani sasa. Uh-huh. Sasa unajua yeye ni mzee ameretire, uh-huh, ni kiongozi wetu ya mdima sasa. Huyo sasa hatusumbui na maneno mingi, uh-huh, hatumsumbui na maneno mingi. Lakini sisi tulisema hiyo maneno imefika mwisho. Kwa sababu tulikuwa tunakosania huyu Raila Odinga. Uh-huh. Sasa huyu Raila Odinga amesemekana ni mzuri na kila mtu. Sasa si vita imeisha. So uhusiano wake na rais wa sasa hivi William Ruto iko namna gani kati ya Uhuru Kenyatta? Mimi hiyo mambo ya rais uwezi uniuliza mimi. Hata kama najua siwezi kukuambia kwa sababu siwezi ongelelea mkubwa wangu. Ukiuliza mimi uhusiano yangu ni mzuri. Uhusiano ya hivi unaweza kuniuliza maswali mimi mwenyewe. So hapo kwa ile story ya intelligence ya, mimi nilitoa maoni yangu na sitaki kuongea juu yake. Unajua mimi ni Mkenya. Mimi ni kiongozi na niko huru kutoa maoni yangu vile naona mtu anafanya kazi yeyote. Waziri fulani niseme mimi nikiangalia kazi yake haifai, haitoshi, na kikatiba nimekubaliwa kwa sababu mimi ni Mkenya na niko na hizo rights ya kuwa na opinion of the performance of any public officer, and I can give an opinion. Yes. What I think, it doesn't have to be accepted, it doesn't have to be right. Yeah. But I have an opinion na mimi ni mtu pia experienced. Yeah. Kwa serikali for a long time. So yeah, niko na ujuzi ya kuangalia vile mtu anatekeleza kazi yake. Uh-huh. Na kutoa maoni yake. So uhusiano yako sasa umeshakubaliana na shida, there was nothing personal. Yeah. Nitoa maoni vile mimi naona. Akarekebisha mali inahitajika, maisha kaendelea. Yeah, ninaona si mbaya sana. Mm-hmm. Naona si mbaya sana. Yeah. Sawa. So. Uenda shida ni nini? Sababu ukweli ni kwamba yes, rais alinipatia jukumu yes la kuleta mabadiliko katika sekta ya majani chai, mm-hmm, na kahawa na maziwa. Na ukikumbuka nilifanya kongamano pale, mm-hmm, Kericho, yes, tea conferences siku tatu, mm-hmm, tukiangazia yale tutafanya ndio tuweze kufanya marekebisho. Na shida moja tumetatua ilikuwa ya kwamba ile tea bill, uh-huh, ile tea act ya Senator Cheriot, uh-huh, ilikuwa ilikuwa pale kotini kwa sababu kuna watu walikuwa wameenda wamepinga utekelezaji yake. Uh-huh. Mimi nimeweza kufanya juhudi kubwa sana, uh-huh, na kuwaita wale wote ambao walikuwa wameenda kotini, uh-huh, na kubaliana hao waondoe hiyo makesi na wameondoa, na kwa hivyo kutakuwa na marekebisho. Uh-huh. Tuko na quality ya chai pale Mombasa, uh-huh, auction. Uh-huh. Na quality ya chai inakuwa determined na mambo mawili. Uh-huh. Uchanga na vile inachunwa. Uh-huh. Quality ya chai ya pale Bonde la Ufa, uh-huh, kwa wakati huu iko chini kiasi fulani. Uh-huh. Na ndio majani chai ya kutoka area hiyo ilikuwa imekuwa Mombasa. Kuna issue tena ya makatel hapo. Hadi sasa hivi mshakamilisha? Wacha nikumalizie. Uh-huh. Pale Mombasa kulikuwa kumewekwa the surprise, mm-hmm, ya majani chai. Yes. Option. Mm-hmm. Lakini ile bei iliwekwa, ile majani ilitoka Western Region. Mm-hmm. Quality yake ikakosa kufikia ile bei ambaye ilikuwa imewekwa. Mm-hmm. Sasa tumeenda pale, tumetoa hiyo surprise, hiyo majani chai imeanza kusonga. Mm-hmm. Suluhisho la kudumu. Mm-hmm. One, iko hawking mingi sana inafanyika pale katika Western Region. Ni miaka miwili sasa. Kabla inaharibu, mm-hmm, inaharibu quality ya chai. Mm-hmm.
kuna watu wanaenda wanachukua majani chai katika kila shamba, wanakuja wanalete factory ambaye inakuja ina downgrade ile quality ya chai. Na hiyo tumeagiza maofisa wetu wa utawala wanasaidiana na polisi na sile KTDA factories kuhakikisha ya kwamba mambo ya hawking imeangaliwa. Number two, tunaendelea kuhimiza mafactory zote, sio western region hata eastern. Tukubaliane ya kwamba ni wakati ya kutoka ile mtambo wa CTC tuende ile inaitwa Orthodox Tea. Orthodox Tea bei yake iko dola moja juu zaidi ya ile majani chai ya kawaida. Na ndio sisi tumependekeza katika serikali kuu, katika serikali za ugatuzi na KTDA factory, tukishikana tuchangie, tujaribu kupindua hiyo mitambo ya kuprocess chai, tuweke ya Orthodox Tea kwa sababu soko yake iko kila pahali, iko Iran, iko Pakistan, na bei yake iko hali ya juu kiasi fulani. Kwa hivyo juzi hii maneno ya kotini sasa tumesuluhisha. Ndio sasa mazao ya the Tea Act ile ya Senator Cheruiyot itaanza kuonekana. Kwa sababu sasa koti ilikuwa imesimamisha utekelezaji ya vipengele kadhaa ya the Tea Act. Kwa hivyo sasa tuna matarajio ya kwamba matunda ya hizi sheria ambazo sidetu wa Senator Cheruiyot itaanza kufanya kazi. Tukiwa hapo naibu rais, bado na kuja kwa swali la Edwin ambalo alikuwa amekuuliza uhusiano wako kati yako na upande ule wa Rift Valley. Kuna madai ambayo inaendelea mtandaoni kwamba umetoa wafanyikazi kutoka ofisi yako kutoka upande wa Rift Valley. Je, uone ukweli? Unajua sasa wale watu wananipiga, wananiandama kutoka kila direction ati ndio niko sana na wakaleji. Na hiyo ni ndoto. Mimi nimekaa na wakaleji ni siku mingi na tumezoeana urafiki sana. Nilikuwa kwa serikali ya Moi na nilitengeneza marafiki wengi sana. Na watu ya wakaleji wananipenda mimi kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. Na nimeona hiyo ni jamii pia ya kusema ukweli. Pia hao jamii ya wakaleji kama sisi hawataki usaliti. Kuna watu wanajaribu kulete fitina ati ndio jamii ya wakaleji wanichukia mimi. Hiyo waliniwekelea mambo ya Gen Z, sijui kubidua serikali, hiyo maneno yote ya uongo. Sasa wanaeneza uvumi ati ya kwamba mimi nimefuta wakaleji. Ofisi yangu imejaa jamii ya wakaleji. Na ile watu ya maana sana katika maisha yangu